Acha kutangaza mkono. Imekauka. Wanaongezea. Hii kwanza ni chakula ya mtu mmoja. Hii. Bei ya chakula ya mtu mmoja. Leo ni siku ya kukula, lakini kesho tutafunga. Yeah. Kesho tuko na mfungo wa siku 4 mbele hapo, lakini leo tumwambie. Waambie. Mandugu zangu nawaambie ukweli. Yeah. Hii ni kuku niko nakula. Na nimekula kama kuku 4. Mimi mkubwa. Lakini kuanzia siku ya leo siku saa 6. Siku 2. Sikuli. Nafunga kabisa. Hapa tuko hapa ni kanisani. Ni kwa sisi wote watenda kazi. Sema hivyo mambo. Ni samaki. Vijana wa pasi zeke wamechafua kuchafua meza kweli kweli. Hakuna mchezo hapa na chakula. Ya kama ulivyoona hiyo clip, wana wa Pastor Ezekiel ndio hao wameenda kujivinjari, wameenda kukua na muda wao, na mmeona baba yao pale, mmeona baba yao pale akikula na wao, yani a man so down to earth, anakula popote na watoto wake. Inanikumbusha vile familia, it is so wonderful, mali familia moja inakuwa na same table, imeandaliwa mahali pamoja, watoto wanakula pamoja na baba na mama. Kama iko hivyo pale kansani, tunapaswa pia tuige mfano, tuupeleke pia manyumbani kwetu. Yani ile roho iko pale kansani, iwe hivyo hivyo. Tunaenda kule kansani, tunakota hiyo roho na tunakuja tunai-exercise kwa mafamilia zetu. Sasa umeona, wamekula chakula cha kimwili, manake huu mwili lazima uwe mdhaifu, lakini umesikia kesho, kesho ndio siku ya ibada ya meza ya Bwana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usiwachwe nyuma, usisahau kwamba ibada ya meza ya Bwana inaenda kwa siku 10 na mahitaji yako. Mungu anasema let your needs be known to me, mahitaji yako yapelekee Mungu, hakuna mtu mwingine. Basi zikili pia hata yeye mwenyewe aweze kukusaidia, ila yule roho yuko pale ndani ndio aweza kukusaidia wewe. Na ukipata yule roho, there is nothing itakuwa impossible kwa Mungu. Kwaheri ya kuonana, usahau kusubscribe, kule comment na video hii na kuweka bell notification on, ndipo sanapo post video related na injili utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.